Unajua nini brother? Yaani wanasemaje eti muziki mpaji, ukiwa na kipaji utapendwa na shabiki au sio? Huyo dogo ambaye ameshuti hapo, dogo kabisa ambaye tuliweza kukaribisha ndani ya Center Capital da Flow Music ofisieli, ameitwa Albert na mimi mwenye Capital da Flow Music naitwa Laurens'J Bahati. Tunafanya shuti yetu ambaye kabisa tunajua shuti wengi walingojea, ndio na waliweza kusubiria sana kabisa. Kuna shabiki mengi na mbuga kwenye mtandao waliweza kumpigia simu Laurens'J, mbona tunasubiri hiyo video ya Yonde Bebe? Kaseme eti msubiri tu, video iko kwa tayari kabisa na tunataka kufanya shoot. Ndio tulifanya shoot mwalamu, unajua hiyo shoot yetu Kenya nitapenya. Yani tunasema tu ni shabiki zangu, msubiri tu video iko tayari, nataka pia mali ya tupe kabisa yoani ili mweze kupata kazi zetu ambaye tunafanya zetuweza kwa promotion, ili mkuwe makini kabisa. Nawasii tu ndugu zangu, siogope kufanya subscribe kwenye channel YouTube yangu, unaweza kuandika tu Laurens'J Bahati, utapata kazi zetu sana, video zangu sana, nyimbo zangu nyingi ambayo unaweza kupenda kabisa. Tunajua kuna wengi kabisa waliweza kukubali, akasema Laurens'J audio kabisa ni audio kali. Hapo tuna Albaby, Laurens'J, James ana MC wetu ambaye anaitwa Magarite, ni director Magarite, na mke wangu Esteri na wengine.